Hebu tuone tulivyotoka hapa kuja hapa. Here we go, here we go again. Trying hard but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. Hi my darling, so leo naenda kuonyesha jinsi ya kupata huu muonekano. Cha kwanza nili cleanse uso wake, nika moisturize na kuprime, then nikaziba weusi chini ya macho na vidoadoa alivyo navyo kwa kutumia color corrector. Unaweza kutumia color corrector ya aina yoyote, kampuni yoyote. Then natumia hiyo foundation ya L'Oreal True Match foundation, rangi ni C7 kama ambavyo inaonekana hapo kwenye screen. Kwa natumia hicho kibrush kwanza kama kuweka hiyo foundation kwenye ngozi yake kabla ya kuanza kublend. Nitatumia hicho kibrush na kuwa kama anachonga hivi, nachonga eyeliner yake. Yani napitisha ili kufanya eyeliner ionekane vizuri, kwa maana sometimes unaweza kupaka eyeliner na isichongeke vizuri. So unatumia foundation au concealer kuirekebisha vizuri hata kama ulikosea. Then natumia LA Girl Pro Concealer. Foundation ni blend kwa kutumia beauty blender. Unaweza kwa blend kwa kutumia beauty blender au brush. Then natumia hiyo LA Girl Pro Concealer. Nimejitahidi kuandika bidhaa ambazo ni za muhimu, ambazo nimeandika majina yake kwenye screen. Kwa hiyo natumia hiyo, napaka chini ya macho. LA Girl Pro Concealer napaka chini ya macho ku highlight zile sehemu za macho yake, za uso wake ambazo nataka zitokeze zaidi, zionekane zaidi. Kwa hiyo nafanya namna hiyo, naanza kwa kutupaka na brush kwa sababu brush inapita sehemu nyingi zaidi, ni nyembamba. Then natumia beauty blender ku blend, na unapo blend tumia muda wako ku blend wapenzi. Una blend na ku blend na ku blend mpaka vitu unaona vimeingiliana vizuri kwenye ngozi. Na siri ya makeup haitakiwi ibadilishe uhalisia wako, lakini inatakiwa ionyeshe au ifanye uzuri wako asilia uweze kuonekana zaidi. Kwa ndio siri ya makeup nzuri. Mimi ndio definition yangu ya makeup, kwamba haitakiwi kubadilisha wewe mpaka ukabadilika. Wewe kama wewe ni Ana, basi utakuwa Ana, lakini uzuri asilia wa Ana umeonyeshwa zaidi au umetokeza zaidi baada ya kupaka makeup. Kwa hiyo umekuwa umeangazwa zaidi, umeainishwa zaidi. So natumia, naendelea ku highlight. Na nime highlight hapo chini ya shavu kwa sababu uso wake yeye hana mashavu makubwa. Kwa hiyo nime highlight hapo sehemu ya chini ya shavu lake, ambapo chini ya tutasema chini ya contour, na nimefuatisha sikio lake kama mwongozo. Kwa hiyo kipisi, yani sehemu ya chini ya sikio lake hapo kwenye kile kidude kama kimetokeza, nimechora pale mstari. Then natumia hiyo contour palette ya cream ya Flama, nimeandika hapo pia. Hii ni medium, shade yake ni medium. Wana light, medium na dark. So nimetumia medium. Then hapo naona kwenye taya yake ya uso ninapaka hiyo contour. Lengo la kucontour ni kuficha baadhi ya maeneo ya uso yasionekane. Kwa mfano tuna contour pua, tunataka iwe nyembamba, kwa hiyo tunaficha eneo kubwa la pua. Kwa hiyo taya zake kidogo zimetokeza, ndio maana hapo pia nimepaka contour. Baada ya kucontour, sasa nikai blend contour yangu, sasa na highlight kwa kutumia powder na set ile highlight yangu. Sehemu zote ambazo nime highlight kwenye paji la uso, kwenye mhimili wa pua, kwenye mashavu, huko chini ya shavu lake na ya na chini ya macho na kidevu na hapo juu ya chini ya pua yake, I mean juu ya mdomo. Ya. Then pia natumia tena powder ya mtu mweusi ambayo imemzidi weusi mara mbili au mara moja. Obviously sometimes mara mbili au mara moja, nategemea nataka ionekane kiasi gani, lakini isiwe mara tatu. Kwa hiyo na set zile sehemu zote ambazo nimekuwa nime contour kwa kutumia consistency ya maji maji, jamii ya cream au ya maji maji, ili kufanya iseto vizuri kwenye ngozi, usipake chochote bila kukiset. Na baada hapo sasa naendelea kwa, nimetumia bronzer, nimepaka sehemu ya mashavu na pia nafaka sasa blusher. Bronzer na blusher zote zina umuhimu wapenzi, na zinafanya kazi tofauti, na zote zina leta mvuto fulani hivi. Baada ya kupaka blusher, sasa nakuja napaka hiyo inaitwa highlighter kwenye hiyo sehemu ya juu ya shavu lake. Napaka juu, sipaki hapo, siishushi chini sana kwa sababu nataka uso wake unyanyuke.
kumbuka kwamba uso wake ni mwembamba. Kwa tunataka sehemu ya shavu ijitenge vizuri. Na pia na highlight hapo sehemu ya nini ya muhimili wa pua na paka highlighter kuweze kuonekana. Kwa sehemu zote ambazo nime highlight, lengo ni kuzileta zionekane zaidi. Na nilizo contour ni kuzificha kufanya zisionekane sana. So hii ni simple tu makeup, nimeonyesha nimewapa tips chache na ni haraka haraka. So ya kwenye lipstick nimetumia hiyo concealer ya orange na pia nimetumia wanja wa brown kama kutengeneza borders. Hii ni kama nilivyoambia ni my favorite nude lipstick, na baadaye nitatumia hizo gloss, lip gloss. Unaweza kutumia yoyote ambayo unaweza kuipata. Kwangu ni ya flama hiyo ambayo unaona kama ina orangeish flani hivi, ni nzuri sana. Yeah. So kama hivyo tumemaliza makeup jicho na kinyusi nilifanya nje ya kamera, then nikaja tu nikaanza moja kwa moja kwenye makeup. So I hope hopefully nitawaletea mionekano mbalimbali ya makeup, na mwishoni kabisa na spray setting spray wapenzi. Kama mbona unaona kabla ku spray setting spray makeup inaonekana iko ashy, yani inakuwa kama ina imepauka, lakini uki spray setting spray inakuwa perfect. So tumetoka hapa tumekuja mpaka hapa. Can you imagine from 0 mpaka 100 na Viviana TC, mdogo mdogo tunaenda. Nitawapa mionekano mingi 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 zaidi tena ya makeup. Tuendelee kujifunza, subscribe, share na wengine. Sharing is caring wapenzi. Yeah, so share ni videos, invite wengine waje kujifunza, any tag, post and everything, whatever. Thank you so much for watching. See you next time and bye.